Mafidika soyo umatu ya aulu wila batu pose balemo Yesu haleluya aulu uya bebe alimwani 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 ewebecha aikyonya babyasoma betu babyasoma awechangie jambo tena kanisa la Mungu. Sawa, nina moyo wa shukurani kwa kupata mara tena nafasi kama na hii kwa ajili ya kutoa neno la Mungu mbele ya kondoo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtaniwia radhi ndugu zangu kufuatana na lugha zetu, maana tutakwenda kuchanganya sababu mimi ni mbembe kabisa 100%. Nina 50 katika ubembe na nina 50 katika ubembe, na maana ni mbembe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa jina mimi naitwa Chamnungu Adolphe. Hilo ni langu jina kwa wale wasionifahamu, na nimeshukuru kwa kupata muda kwa kutoa neno. Hata nimeshukuru pia kwa kupewa nafasi na viongozi wanaokesha kwa ajili ya kondoo za Bwana. Hiyo ni jukumu lenu na Bwana awabariki. Amen. Basi tufungue Biblia zetu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 23 ambaye yake ya 23, na ni hapo tutakapotoa tafakari letu la asubuhi ya leo. Tunasoma kwa jina la Yesu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Amen. Hatuna tena muda wa kuomba Mungu, wameshaomba sana. Basi kitabu hiki cha Mwanzo kimeandikwa na nabii Musa. Maana Mungu alitumia taifa la Israeli kupitia manabii, na wakati walipoona wamechoka kuongozwa na manabii, walimlilia Mungu, inatubidi sasa tuongozwe na wafalme. Lakini katika manabii hawa, huyu Musa alikuwa nabii mojawapo aliyesema na Mungu kwa ajili ya kuwaongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Musa alifanya mambo makubwa, na
aliandika vitabu kadha wa kadha. Aliandika vitabu vitano. Kaandika kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na vitabu hivi wenye elimu aidha katika lugha nyingine vinajumuishwa kuwa ni vitabu vya kihistoria, antetike katika lugha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoandika vitabu hivi tunasema kwamba ni vitabu vya historia. Na katika historia huyu Musa aliandaa mambo mengi. Na katika kitabu hiki cha kwanza ambacho ni kitabu cha Mwanzo, kina maana kwamba ni mwanzo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanzo wa kila kitu. Ni mwanzo wa kuumbwa, aweza kuumba, mwanzo wa kifo, mwanzo wa kuzaliwa na kadhalika na kadhalika. Na ndio maana tulijikita katika sura hii ya pili katika kitabu cha Mwanzo. Inazungumzia zaidi sana maneno ya uumbaji. Na ukichunguza jinsi kitabu hiki cha Mwanzo kinavyosema, Mungu akaanza kuumba vitu kwa kadiri ya utashi wake. Akaumba mbingu na nchi, akaumba vilivyomo ndani. Mwishowe akafikia kuumba mwanadamu wa kwanza. Huyo akaitwa Adamu. Na wakati alipoumba ulimwengu, akafikia ukingoni wa kumuumba mwanadamu, akamuumba Adamu. Aliona huyo Adamu si vema akae peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na maana Adamu alikaa miaka mingi katika bustani pasipokuwa na furaha. Mungu akaona ya kwamba itabidi nimfanyizie msaidizi. Basi Mungu akafanya ishara mojawapo, akamchukua Adamu akamlalisha, basi akamfanyia msaidizi. Na huyu msaidizi akaitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi asubuhi ya leo mimi sitakuwa mhubiri, lakini mimi nitakuwa mwalimu. Na panapo mwalimu lazima pawepo na wanafunzi, si ndio? Na panapo wanafunzi lazima pawepo na mwalimu. Na tukichunguza kitabu cha Mezali za Sulemani mwana wa Daudi, anasema kwamba apendaye maarifa upenda mafundisho, ama apendaye mafundisho huyu hutaka maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wajinga uyakataa mafundisho. Basi tutajifunza katika somo letu, somo linalosema ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa. Na katika kujifunza ndoa
tunaamini ndoa ni kisababishi kikubwa kinachowapeleka watu wengine wasipate uzima wa milele. Tuchunguze kingine cha pili kinachofuata ndoa ni kupenda pesa. Hivi vitu viwili vinawapeleka mamilioni ya watu katika hali ya kutokumjua Mungu. Basi na katika ndoa suteme yetu inasema hivi, ndoa yenye furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yenye furaha. Panapo ndoa yenye furaha, yawezekana kuna ndoa zingine zenye uchungu. Kuna ndoa zingine zenye uchungu. Basi aliye tayari angesimama atusomee katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 9. Hapa tunakwenda kujiuliza ndoa ni nini? Maana kuna watu wengi wanaosema ndoa, lakini hatujui maana ya ndoa au ndoa ni nini. Tunasoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 9. Ukishamaliza au mwingine anachukua Mwanzo sura ya 2 mstari wa 40 na 24. Tunaanza Marko. Tunasoma kwa jina la Yesu. Marko ile sura ya 10 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 42. 24. 24, neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, na watakuwa mwili mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kupata kwamba ndoa ni muungano wa watu wawili wenye jinsia moja, wenye jinsia mbili tofauti. Ndoa ni muungano wa watu wawili wenye jinsia mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoa hii ameiamuru ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu ndiye aliyeiamuru. Sasa basi, kumbuka ya kwamba ikiwa wewe ni mwanandoa ama wewe unatamani kuishi maisha ya ndoa, itabidi kumwacha baba na mama na kuambatana na mwenzi wako wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba kuna ndoa zinazofungwa tofauti na mapenzi ya Mungu. Hata kwenye viongozi wa dini wa mojawapo wanafikia hatua za kufungisha ndoa za jinsia moja. Sijui wengine wanaita mashoga, lakini si halali, ni kupindua mawazo ya Mungu. Na watu kama na hao wana ghadhabu kubwa mbele ya Mungu. Alichokiunganisha Mungu pasiwe mtu wa kukitenga. Basi tujue ya kwamba tukitaka kuishi maisha ya ndoa ni lazima mke na mume ni kitu kimoja. Wenye elimu wanasema kwamba moja kuongeza moja
ni ngapi?